Yeah.
l'église se voit tu es Jesus.
Tunalibariki jina lako Bwana. Tunalibariki jina lako Yesu.
sifa Bwana. Asubuhi ya leo watoto wako tumekuja mbele zako kukupa sifa Yesu. Tunalibariki jina lako Bwana. Kwa maana hakuna mwingine anayestahili sifa hizi ila wewe Yesu. Hakuna mwingine anayestahili kushukuriwa ila wewe Bwana. Tunakutukuza Bwana, tunakuinulia sifa. Tunakuinua kwa jinsi ulivyo. Tunakubariki kwa jinsi ulivyo. Kwa maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu juu ya miungu yote. Pokea sifa Bwana. Pokea heshima. Umetukuka wewe uliyezifanya mbingu na nchi. Umetukuka wewe uliyefanya pande kuu za dunia. Wewe uliyefanya mianga mikuu ya ulimwengu. Umetukuka. Tunakubariki Bwana. Tunakuinulia sifa Yesu. Pokea sifa Bwana. Pokea heshima. Pokea heshima Yesu. Hakuna mwingine anayestahili ila wewe Mungu. Kwa maana ni Mungu peke yako maishani mwetu. Ni nani mwingine wa kulinganishwa na upendo wako Bwana? Ni nani mwingine wa kulinganishwa na ukuu wako Yesu? Kwa jinsi unavyotupenda, kwa jinsi unavyotutetea Bwana. Ni nani mwingine wa kuchukua nafasi yako maishani mwetu? Kwa jinsi unavyotulinda, kwa jinsi unavyotupa afya Bwana, ni nani mwingine? Nani mwingine wa kulinganishwa na wewe? Bwana, mioyo yetu inakushukuru. Mioyo yetu imejawa na sifa nyingi kwako Bwana. Kwa maana wewe pekee ndiwe mtetezi wetu. Wewe pekee ndiwe kimbilio letu. Afya ya familia zetu, afya ya kanisa iko mikononi mwako Bwana. Wewe ndiwe ulioshikilia ulimwengu mikononi mwako. Wewe ndiwe unayejua za wanadamu. Pokea sifa Bwana. Pokea heshima yetu. Tunakutukuza Bwana. Nani mwingine wa kulinganishwa na ukuu wako? Nani mwingine wa kulinganishwa na fadhili zako? Peke yako mtakatifu Bwana. Mtakatifu ni wewe peke yako Yesu. Tunakuinulia sifa Bwana. Tunakuinulia Yesu. Mtakatifu peke yako Bwana. Mtakatifu ni wewe peke yako Yesu. Peke yako uliye Mungu. Wote mtakatifu, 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 wewe ndiwe, wewe ndiwe Mungu mkuu. Umetukuka, umetukuka. Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Tunakupigia sifa za shangwe. Tunakupigia makofi Elishadai. Pigie Bwana Yesu tena makofi na tena na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana. Hallelujah. Yes, ni wewe Bwana. Ni wewe Mungu peke yako. Unastahili peke yako Bwana. Hakuna aliye Baba yetu na Mungu wetu mwaminifu katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mchana mzuri mbele zako. Ambako Bwana tunatamani kusikia kutoka kwako. Nasi Mungu mwaminifu twajikabidhi kwako. Tusikizishe maneno yako na sauti tokayo kwako. Nitumie mtumwa wako kama chombo chako Mungu kunena makusudi yako na mapenzi yako kwa watu hawa. Baba, lile ulilokusudia kwa watu hawa ukalipande katika mioyo ya watu wako na likakue na kuzaa matunda sawa sawa na mapenzi yako. Nasimama kinyume na kila mipango na hila za adui dhidi ya watu wako wakati wa neno katika jina la Yesu. Hazina mamlaka wala hazina nguvu kwa watu hawa kwa utukufu wa jina lako. Uwepo wako ukatufunike na nguvu zako zikatuatamie. Kila jambo litakaloendelea mahali hapa, nguvu yako ikahusike, ikatuatamie na kutuponya na kutufundisha katika jina la Yesu. Naomba nikiamini. Amen. Timu kusifu na kuabudu, Mungu awabariki. Naweza ukaketi, kazi yenu ni nzuri sana mbele za Mungu. Mungu awabariki sana. Nipigwa kamziki kamoja kazuri sana, nilifurahi sana. Watu walitoka kule mlangoni wakaja hapa. Mungu awabariki sana sana. Na naamini Mungu hatawaacha, atawatetea na kuwapigania. Mungu anajua namna mnavyojitoa kwa ajili ya huduma hii. Kuna watu jana walishinda hapa, wengine wanaomba, wengine wanahangaika na mitambo hii. Paka saa 2 usiku wanafanya mazoezi wako hapa. Si kwamba hawana kazi nyingine, ila ni kwa sababu mioyo yao ina upendo wa Mungu kwa ajili ya kazi yake. Na Biblia inasema kila tunapojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na Mungu anajitoa kwa ajili ya kazi zenu. Niseme hivi, Mungu hatawaacha wala kuwapungukia. Niseme Mungu awabariki timu ya kusifu, timu ya CS kwa kwaya nzuri. Mmeimba vizuri sana. Amen. Na mimi nimefurahi sana. Najua kiwa kiongozi afu idara ikafanya vizuri kidogo hatusubirike kusifiwa. Simu ya CS, Mungu awabariki sana. Na tuna mpango wa kuendelea kutunga nyimbo na nyingine zipo. Kwa hiyo ukijisikia kutusupport tukarekodi, tuna shida kama ya 200,000 hivi. Waone viongozi wa CS tukaendelee kurekodi na wiki ijayo tuimbe nyimbo nyingine mpya. Mungu awabariki. Hayo nilikuwa nachomeka chomeka tu, sasa naendelea na neno la Mungu. Namshukuru Mungu sana. Wiki iliyopita hatukuepo Jumapili hapa, tulikuwa tunahitimisha mkutano Bosha. Tumemwona Mungu sana Bosha. Na watu wa Bosha wameshukuru sana kuona tumepeleka injili kule. Watu wa Chumbageni, Mungu awabariki sana. Tunajua mmejitoa kwa kutuombea. Tunajua mmejitoa kwa fedha zenu. Tumehubiri injili, watu wameokoka. Na huwa nasema ukifanya kazi pamoja na Mungu, haupati hasara. Na Mungu atakapowakumbuka wale watu waliookoka, Mungu ataikumbuka kazi yako iliyokuwa chanzo kwa ajili ya mkutano ule. Mungu awabariki sana. Nilitoa ushuhuda mmoja asubuhi na nilitamani niuseme na hapa kwamba Mungu amefanya maajabu kule Bosha. Nisema alikuja mama mmoja, alikuwa na mimba ya miezi 10 na wiki moja hajajifungua. Na wala hajisikii dalili yoyote ya kujifungua. Alikuja akaombewa siku ya Ijumaa. Jumamosi akaja akasema najisikia kwenda kujifungua, mniombee. Jumapili tumemwacha mama akiwa na mtoto wake. Mungu wa mbinguni awabariki watu wa Chumbageni, tunajua mlituombea. Na kwa sababu ya muda, naomba nikuletee ujumbe wa neno la Mungu, kichwa kinachosema upendo wa Kimungu. Upendo wa Kimungu, nimekwisha kuomba. Na kwa kuanza tu niseme upendo ni nini? Inawezekana umesikia upendo mara nyingi, upendo, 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 upendo. Ukitajwa katika maeneo tofauti. Lakini upendo hasa ni nini? Upendo kwa ujumla wake anasema upendo ni hali ya kuonyesha hisia tofauti za ndani. Yaani hali ya kuonyesha hisia za ndani ya mtu. Hizo hisia zinaweza zikawa kujali, au zinaweza zikawa kukubali, au kuhurumia, au kutaka ukaribu fulani. Upendo ni hali ya kuonyesha hisia za ndani ya mtu. Mfano, kumjali mtu. Kujali ni hisia inayotoka ndani. Kumkubali mtu namna alivyo na mapungufu yake na nini, kukubali, huo ni upendo. Lakini inaweza ikawa
kumhurumia mtu. Labda umemkuta ana shida, ukamkirimu, ukamhurumia na nini. Huo ni upendo. Lakini naweza ikawa kutaka ukaribu na huyo mtu. Huo pia ni upendo. Mfano, Yesu alikuja duniani. Moja, alituhurumia sisi kwa sababu ya dhambi tulizokuwa tumezibeba. Lakini Yesu alikuja duniani kurejesha ukaribu wetu au uhusiano wetu uliokuwa umepotea kati ya sisi na Mungu wetu. Lakini Yesu alituhurumia. Akatujali kwa namna tulivyo. Lakini akatukubali licha ya mapungufu yetu, licha ya dhambi zetu, licha ya namna tulivyo, lakini Yesu alishuka mbinguni akaiacha enzi, akaja kwetu, akatuchukua. Huo ndio upendo. Jamani, haleluya. Na kuna aina nyingi za upendo. Yawezekano umeusikia katika maeneo tofauti tofauti. Kuna aina kama tatu za upendo. Kuna upendo unaoongozwa na hisia, kama upendo wa mke na mume, unaitwa eros. Lakini kuna upendo unaozalishwa na vitu vinavyoendana, unaitwa phileo. Huu upendo ni kwa mfano wale wanaoangalia mpira. Kuna washabiki wa Ronaldo, kuna washabiki wa Messi. Yani anatokea tu kumpenda kwa sababu anachokifanya, anakipenda. Kuna washabiki wa labda sui Rose Muhando, sui wa kina Christina. Kwa namna tu anavyoimba, tukipiga kura, huyo mtu atampigia mtu fulani. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo anavifanya yule mtu vinafanana fanana, vinaendana na wewe. Unavipenda na unampenda huyo mtu. Huo nao ni upendo. Lakini nataka nizungumze sana kwa habari ya aina ya tatu ya upendo. Unaitwa upendo usio na masharti au upendo wa agape. Ndio maana nikakwambia kichwa changu cha somo kina ujumbe unaoitwa upendo wa kimungu au upendo wa agape. Huu upendo hauna masharti. Huu upendo hauna kigezo. Tigo, nivona wale wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Ila huku kwa Mungu, upendo huu hauna vigezo au hauna masharti ya kuzingatiwa. Ni Mungu, upendo hauna masharti kwa Mungu. Jamani, haleluya. Na sisi kama watoto wa Mungu, tunaubeba upendo huu usio na masharti. Tunauchukua na kuishi kwenye maisha yetu. Haleluya. Hebu tusome waraka wa kwanza wa Yohana, sura ya 4, mstari wa 7 mpaka wa 16, afu tasoma 20-21. Biblia nasema hivi: wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Katika hili, pendo la Mungu limeonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanae wa pekee ulimwenguni, ili tupate uzima wa milele. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanae kuwa kipatanishi kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu. Wakati wowote tukipendana, Mungu ukaa ndani yetu, na pendo limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake, naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kwa mwokozi aliye kwa mwokozi wa ulimwengu. Kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi, na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Mstari wa 20. Mtu akisema anampenda Mungu naye amchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye anamwona, hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Bwana Yesu asifiwe. Nitamalizia kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 34. Amri mpya ninawapa. Mfanyaje? Mpendane. Kama vile ambavyo mimi nimeacha mbingu, nikawapenda ninyi pamoja na mapungufu yote mliokuwa nayo, kama hivyo nilivyo. Amri mpya ninawapa, mpendane. Kama mimi Mungu nilivyowapenda ninyi, vivyo hivyo na ninyi mfanyaje? Mpendane. Yohana anauchukua huu ujumbe
baada ya Yesu kuondoka, anaondoka nao anakuja kuandika injili ya Yohana tuliyoisoma, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Anaanza kwa kusema hivi: wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo linatoka wapi? Alilolirithi kwa baba yake, kwa Yesu Kristo kabla hajaondoka. Amemwagiza kwamba ili ninyi muishi vizuri ni lazima mpendane kama mimi ambavyo nimewapenda ninyi. Yohana anaenda mbele zaidi anasema hivi, kwa sababu ukisoma yale maandiko pale waraka wa kwanza wa Yohana, anasema hivi. Anasema yeye asiyependa hakumjua Mungu. Kwa maana Mungu ni pendo. Wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo linatoka wapi? Asili ya upendo sio duniani. Asili ya upendo ni mbinguni. Na ndio maana upendo wa mbinguni ulimfanya Mungu akamtoa Yesu ili aje duniani. Alipokuja duniani akatupatanisha sisi na yeye. Wapendo, haleluya. Na anasema hivi, yeye asiyempenda Mungu, yeye asiyependa, asiye na upendo, huyo mtu hamjui Mungu. Hajasema yeye asiyeingia ibadani, yeye asiyetoa, yeye asiyehubiri, yeye asiye na upendo, huyo hakumjua Mungu. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu Mungu ni upendo. Mungu ni pendo. Sikiliza maandiko, anasema hivi: katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba huyo Mungu alimtoa mwanae. Kumbuka nimekuambia hivi, upendo una sura hii. Upendo lazima uambatane na kukubali. Tulikubaliwa kwa Yesu Kristo. Upendo lazima uambatane na kujali. Yeye alitujali tusiangamie, akamtoa Yesu. Lakini upendo lazima uambatane na kutaka ukaribu. Ule upendo wa Mungu ndio uliotuvuta sisi tutoke dhambini, turudi kupatanishwa na Mungu. Haleluya. Alafu anasema hivi, ukisoma pale sura ya mstari wa 12, anasema wa 11 nianzie hapa. Anasema hivi: wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Haleluya. Anasema ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi tulivyo, pamoja na mapungufu yetu, pamoja na matatizo tulionayo, lakini ikiwa Mungu alitupenda vivyo hivyo, lazima na sisi tuwapo duniani tupendane, tuwapo kanisani tupendane, tuwapo kwenye familia zetu tupendane, tuwapo kwenye biashara zetu tupendane. Vivyo hivyo alimbavyo sisi tulipendwa. Sio kwamba sisi tulipendwa tukiwa hatuna shida, tukiwa hatuna matatizo. Upendo huu wa agape hauangalii shida, hauangalii matatizo, hauangalii changamoto. Upendo huu ni upendo usio na masharti kwa Mungu. Haleluya. Na nasema hivi, sisi tunaitwa Wakristo. Wakristo maana yake ni watu tuliompokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wake, Mwokozi wa maisha yetu. Lakini sisi tunatakiwa kuishi na kuivaa sura ya Yesu katika maisha yetu. Ndio maana Paulo anafika hatua katika Wakorintho, anasema ninyi ni barua tulioikatibu katika mioyo yenu, itazamwayo na kusomwa na watu. Maana yake sisi tuna sura ya Mungu kwenye maisha yetu, na hiyo sura ya Mungu ni maisha tunayoyaishi yakiwa na upendo, yana reflect uungu katika maisha yetu. Ndio maana anasema hivi, mtu asiyependa huyo hakumjua Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Yaani kama hauna upendo hata ungetoa kila kitu. Tasoma sifa za upendo baadaye. Lakini Mungu ni upendo. Kama hauna upendo haumjui Mungu. Halafu upendo unapimwa kwa watu wanaokuzunguka, watu walio karibu na wewe. Upendo wa Mungu haupimwi kwenye madhabahu. Upendo wa Mungu haupimwi kanisani. Upendo wa Mungu unapimwa na watu wanaokuzunguka. Ndio maana Paulo huyo Yohana anasema ikiwa mtu anampenda Mungu, anasema anampenda Mungu, lakini anamchukia ndugu yake, huyo mtu ni muongo. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi kumchukia ndugu yako unayemuona. Yaani kama ameshinda njaa, unaweza ukajua ameshinda njaa. Kama anaumwa, unaweza ukajua anaumwa. Wawezaje kumpenda Mungu kwa imani usiyemuona? Ikiwa kupenda kwa uhalisia kitu unachokiona umeshindwa, wawezaje kumpenda Mungu?
Na ndio maana inawezekana tunahangaika na matatizo yaliyoko kwenye madhabahu tunayoyaona hapa. Sisi kwa macho yetu. Lakini tatizo ni upendo. Tunataka watu wampende Mungu. Wanasema wanampenda Mungu ila hawana upendo katika watu wanaowazunguka. Unajua? Tukitaka tujue wewe umeokoka au haujaokoka. Watu wanao walioko karibu na wewe wanajua uhalisia wako. Una act au umeokoka kisawa sawa. Haleluya. Yaani kanisani hapa tunaonana tu hivi wote tumefanana, tumependeza, ni wapendwa tumekuja kanisani. Ila uhalisia wa maisha yako anaujua yule mtu aliyoko karibu na wewe. Ni anayejua wewe umeokoka au una act. Yule aliyoko karibu na wewe ana tathmini halisi ya maisha yako. Na hiyo tathmini si nyingine, ni upendo wako kwake. Namna unavyoishi naye unaweza ukajua kwamba huyu mtu ana act au ana upendo. Namna unavyotumia nafasi yako Mungu aliyokupa kwa watu walioko chini yako kwa upendo, ndio tunajua huyu mtu ana Mungu au hana Mungu. Namna unavyoishi na watu ambao Mungu amewaleta kwako. Ngoja nikwambie, kila mtu unayemuona kwenye maisha yako amekuja kwa kusudi kamili la Mungu. Sio kama unanielewa. Kila mtu unayemuona kwenye maisha yako amekuja kwa kusudi kamili la Mungu kwenye maisha yako. Na ndio maana hatuchaguagi watu wa kuwa nao. Hata kama unataka mfanya kazi, wewe utaomba jamani mimi nina shida ya mtu wa kazi, kazi fulani anisaidie. Lakini atakaye kuja, wewe ulimwandaa. Mungu ndio anaamua huyu sasa ni wa kwako. Alafu utakavyoishi naye utatoa hesabu. Na mara nyingine wale ndio wenye uhalisia wa wokovu. Asubuhi nilisema hapa, kuna watu wanakuja hapa. Ananyosha tu mikono, anaabudu. Afu yule mtu wa karibu wa nyumbani unayeishi naye anajiuliza, hivi na huyu ameokoka kweli? Kwa yale anayoyafanya, ameokoka huyu kweli? Anayonifanyia, ameokoka? Upendo unapimwa kwa namna unavyowagusa watu, kwa nafasi yako, kwa cheo chako, kwa fedha zako, chochote ambacho Mungu amekiweka kwako. Namna unavyowagusa watu. Upendo. Haleluya. Na upendo huu wapendwa, asili yake ni Baba yetu aliye mbinguni. Kama tulimkiri Yesu, akaingia kwenye maisha yetu, akafanya maisha yetu yawe mapya, lazima tuexercise yule upendo. Tutekeleze, tuufanye kwenye maisha yetu. Ndio maana Paulo anasema, yeye aliyezaliwa na Mungu lazima awe na nini? Na upendo. Kwa nini? Kwa sababu pendo latoka wapi? Kwa Baba. Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni pendo. Na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Na upendo ninaozungumza hapa ni upendo usio na masharti. Kwa sababu ulipendwa bure, haukuwa na vigezo, haukuwa na masharti. Yaani hapa tungesema, hebu tuweke criteria. Kule Mungu alikokutoa, kaa tu mwenyewe tathmini, fikiria. Inawezekana ulikuwa mlevi, unalala baa. Inawezekana ulikuwa mwizi, umenusurika kuchomwa moto. Mungu akakuchukua hivyo hivyo, akakuatamia, akakufuta mavumbi, akaiondoa ile aibu. Leo uko umependeza na suti. Hafu mwanao akakosea, usiniite baba tena. Huo ni upendo? Huo ni upendo? Ishi naye kwa upendo. Yaani hata siku anaondoka, umeondoka umemwacha, anakumbuka. Lakini yule baba alichokuwa ananifanyia, natamani huyu Mungu angemrudisha. Asubuhi nilikuwa natoa ushuhuda mmoja. Nikasema kuna grupu fulani la vijana, tulikuwa tunafundishana, tunashare mambo mbalimbali. Siku moja tukaandika kila mtu atoe ushuhuda aliyelelewa na mpendwa. Yaani kila aliyelelewa na mpendwa atoe ushuhuda wake, maisha yalikuwaje, alilelewaje, katika mazingira gani. Wako watu walitoa ushuhuda mzuri sana. Walisomeshwa, sasa hivi wako na kazi zao na maisha yao sehemu nyingine kabisa. Walisaidiwa, waliishi kama watoto wa ile familia. Na wengine hawana baba wala hawana mama. Sasa hivi wakirudi nyumbani, wakisema wanarudi nyumbani, wanarudi kwenye familia ile. Ndio familia yao.
Watu wakamshukuru Mungu sana. Lakini wako wengine vitu wanavyovieleza walivyofanyiwa kwenye hizo familia. Unashindwa kujua kwamba huyu mtu kweli ameokoka au ameukoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Na yawezekana, unajua hapa pia kuna pande mbili. Yawezekana na wewe unayetaka kufanyiwa, kuna namna unavyo umeshindwa kukaa kwenye huo upendo ili naweze kupata upendo. Unajua nasema whatever goes around comes around. Yaani kila kinachotoka unajua kitafanyaje? Ukipanda wema, utavuna wema. Ukipanda ubaya, utavuna ubaya. Yaani unachokipanda leo, unachokifanya leo kwa mtu anayekuzunguka, hicho ni mbegu. Na hiyo imepandwa lazima itaota. Iwe ni kwako au kwa kizazi chako, lazima iote. Wapendwa Bwana asifiwe. Nasema hivi. Hata ukisoma Biblia, tunasoma habari za Daudi, si ndio? Daudi alimpenda sana Mungu. Na katika maisha ya Daudi, baada ya kumpenda sana Mungu, ilipofika wakati wa Daudi kufa, akamrithisha mwanae anaitwa Sulemani. Hata Sulemani alipoharibu katika utawala wake, Mungu akaigawanya Israeli katika makundi haya, kaskazini na kusini. Lakini akamwambia, na kubakishia mataifa haya mawili, Yuda na Benjamin, kwa ajili ya heshima ya mtumishi wangu Daudi. Manake nini? Alichokipanda Daudi kinazaa matunda mpaka kwa vitukuu kwa sababu ya maisha yake yenye upendo kwa Mungu kwa kipindi alichoishi. Kuna watu watasaidiwa baada ya wewe kuondoka kwa sababu ya lifestyle yako uliyoishi vizuri na watu. Na kuna watu wataumiza kizazi chako kwa sababu ya namna ulivyoishi nao. Yaani kuna watu wana kazi ya kukuombea ufe ofisini kwa sababu ya namna unavyoishi nao. Sikutani. Siku ile nilituma kwenye grupu la CS, nafikiri mlisoma zile picha ambazo nilizituma. Mtu mmoja akasema mimi nilikuwa naomba kanisani yule mzee afe. Kwa sababu akirudi nyumbani ni mateso, amani tena hakuna. Hebu nifikirie huyo mtu alipata uchungu wa kiasi gani mpaka anafanya hayo maamuzi. Namna watu walivyoishi naye. Namna wanavyoumiza maisha ya watu wengine. Kwa sababu ya nafasi, kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya namna ya maisha yao yalivyo. Watu wanateseka, wanalia usiku na mchana kwa sababu ya nafasi ya kuwa baba au kuwa mama au cheo ulichopewa au fedha ulionayo. Watu wanalia na kuteseka kwa sababu yako. Hakuna upendo wa Mungu ndani yako. Lakini kumbuka, lengo la Mungu kukupa hiyo nafasi ni kwamba uweze kugusa maisha ya wale watu wanaokuzunguka kwa upendo wa Mungu ndani yako, kama vile Kristo alivyokutoa kwenye mateso, kwenye shida, si kwamba ulistahili. Mungu akakukumbatia, akakufuta machozi. Lakini leo ukishapanda nafasi, wewe unageuza mabaya badala ya mema kwa watu wanaokuzunguka. Upendo wa Mungu umeondoka. Jamani, haleluya. Upendo wa Mungu. Yesu anaambia amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Na sisi kama kanisa lazima tupande wema na upendo katika maisha yetu. Lakini nimesema upendo unaonyesha kiwango cha juu sana cha kumjua Mungu. Ndio maana nasema yeye apendaye anamjua nani? Yeye asiyependa hakumjua Mungu. Hata kama anakuja kanisani hamjui Mungu. Kwa sababu Mungu ni upendo. Maisha yenye upendo, hayo ndio maisha ya Mungu. Kiwango cha kumjua Mungu kinapimwa kwa kiwango cha upendo kwa watu wengine. Ndio maana Yesu akasema kuna wengine watakuja watasema, "Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako." Nitawaambia, "Ondokeni kwangu, siwajui mtokako." Kwa nini? Wasema, "Nilikuja nikiwa na njaa, hamkunipa chakula. Nilikuja nikiwa na kiu, hamkunipa maji. Nilikuja nikiwa uchi, hamkunivika." Akasema, "Ni lini ulikuja tukiwa na njaa?" Akasema, "Kadiri mlivyowatendea hawa wadogo wanaowazunguka, hawa wadogo, ndivyo mlivyonitendea mimi." Haleluya. Lakini tukipendana, Mungu anakaa ndani yetu. Na kama nilivyosema, upendo unapimwa kwa watu wanao kuzunguka. Lakini lazima tupende kwa sababu
Sisi tulipendwa bure. Pasipo mashariti. Pasipo vigezo. Kwamba kama tusinge timiza vile vigezo, yawezekana tusinge pendwa. Lakini Mungu alitupenda. Hivyo bure. Na mara nyingi tunakosea sana. Hata baada ya kuokoka. Inawezekana baada ya kuokoka, ndiyo tumekosea zaidi kuliko hata kabla hatujaokoka. Lakini katika mazingira kama hayo, bado Mungu ametusamehe. Bado Mungu ametuponya. Bado Mungu ametugusa. Kwa namna yote ile, huo ni upendo wa Mungu kwenye maisha yetu. Lakini sisi tunahesabu mabaya, haukufanya hivi, unalipiza baya. Jamani, haleluya. Tunamhitaji Mungu sana kwenye maisha yetu. Lakini naomba tuangalie sifa kuu za upendo huu wa kimungu katika maisha yetu. Ziko sifa za huu upendo wa Mungu kwenye maisha yetu. Tuangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza, sura ya 13. Korinto wa kwanza, sura ya 13. Mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasema hivi. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, na kama sina upendo, nimekuwa kama shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuihamisha milima, kama sina upendo ni kitu, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote na kualisha maskini, tena nikajitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote na hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Haleluya. Hapa najaribu kuonyesha sifa za upendo ziko nyingi, lakini nitakupa tu chache. Kwa sababu upendo wa Mungu una sifa zake, una vigezo vyake. Sifa ya kwanza, upendo una tabia ya kuendesha huduma zote ndani ya kanisa. Kinachozifanya huduma zote katika kanisa zikaenda ni kwa sababu ya upendo wa Mungu kwa wale wanaozifanya. Jamani, haleluya. Huduma zote ndani ya kanisa zinaendana na gharama ya kujitoa kwa maombi, kujitoa kwa muda, kujitoa kwa fedha. Na watu wanaozifanya, wanafanya kwa sababu ya upendo wao kwa Mungu. Kama hauna upendo kwa Mungu, hauwezi ukafanya hivyo. Hauwezi ukafanya hivyo. Labda niwaulize swali. Si tunaonaga hata wamishonari wanaenda tena mazingira magumu sana. Mengine yanahatarisha uhai wao. Nchi ambazo haziruhusu kabisa kuwa na injili. Si mnafahamu hicho? Wendeka Somalia, sui wapi huko, maeneo ambayo ukionekana na Biblia wewe unauawa. Lakini wanatoka watu wenye familia zao. Wanatoka watu wenye kazi zao. Tena wengine wana kazi za maana wanaamua kuziacha, wanakwenda huko. Wanayariski maisha yao. Nini? Upendo wa Mungu. Anafika mahali pa kuona maisha anayoishi si kitu. Ila upendo wake kwa Mungu unamvuta kutoka aende akafanya huduma fulani. Paulo anasema, tena nikitoa mali zangu zote kualisha maskini, tena nikajiona mwili wangu niungue moto, kama sina upendo ni kitu bure. Hivi ukitafakari hili, nitoe vitu vyangu alafu sina upendo, ndakuwa nafanya kwa ajili ya kazi gani? Alafu bado ni kitu bure kama sina upendo. Maana yake nini? Upendo wa Mungu ndio unaokugusa kutoa ulicho nacho. Upendo wa Mungu ndio unaokusukuma kutoa kile ambacho uko nako umsaidie mtu ambaye hana. Si ndio? Kama hauna upendo, umefanya ili uonekane na watu. Paulo anasema, nani katika injili wanasema, ukitoa chochote mkono wako wa kushoto usijue. Si ndio? Anasema msifanye wema ili muonekane kwenye macho ya watu. Kwa nini? Kwa sababu wakiwatazama, basi wamemaliza. Wewe ulitoa tukuone. Tumekuona. Si ulitoa tukuone. Tumekuona afu tumeishia hapo. Ila Mungu aliye sirini ukitoa kwa upendo, anaona. Na anajua namna ulivyo. Moyo wako uliotoa, anauona.
anabariki kwa huo moyo uliotoa. Ndio maana Paulo anasema anasema hivi, ijapokuwa nikatoa mali zangu zote nikawapa maskini, kama sina upendo ni kitu bure, kwa sababu upendo ndio driving force ya kukufanya utoe ulichonacho uwape watu. Kama hauna upendo utakuwa umetoa kwa sababu watu wakuone. Ndio maana ile siku askofu alikuja hapa akasema, kwa mfano tukiwaambia watu watoe bahasha waahidi watoe labda kuhusiana na ujenzi, utashangaa pesa itakuwa ndogo itakuwa kubwa. Eto wapendwa, inakuwa kubwa inakuwa ndogo, inakuwa ndogo. Ila tukisema hapa kila mtu ahidi utatoa shilingi ngapi, utaona pesa inakuwa kubwa inakuwa ndogo. Kubwa. Kwa nini? Watu wanatoa ili waonekane, hawatoi kwa sababu ya Mungu. Nile mzee mlako anasemaga tumtumikie Mungu kwa ufahamu. Unanielewa? Tumtumikie Mungu kwa upendo wako. Ndio unaokusukuma kutoa. Na ukisukuma na upendo, kama mnabisha ulizeni kamati ya ujenzi. Haleluya. Upendo. Kama uliahidi tukuone, tushakuona. Ila kama uliahidi kwa moyo wa upendo, chochote hata kama kinaumiza utakuwa ukikitoa kwa sababu ya ule upendo wako kwa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Mungu anataka tumtumikie kwa upendo. Upendo unasukuma huduma zote ndani ya kanisa. Lakini jambo la pili, upendo unavumilia. Upendo wa kweli unavumilia mabaya yote. Ndio maana nikasema tangu tumeokoka yako mambo mengi tumekosea, lakini bado upendo wa Mungu umeendelea kutushika. Wakati mwingine tumepita mahali ambapo tungepigwa na adui, Mungu ameendelea kutushika kwa upendo wake. Kwa sababu upendo unavumilia yote. Lakini upendo wa kibinadamu tunaoangalia kwa macho una vigezo vyake. Vikishuka kwenye ile renki, hakuna upendo tena. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Wakati mwingine kwenye maisha tunayoyaishi kuna changamoto nyingi. Kuna kukwazana sana, sana, sana. Kulingana na karakta zetu, ile personality, namna tulivyo, tabia zetu na nini, kukwazana kupo. Lakini, pakiwepo upendo wa kweli, kati ya ninyi makundi mawili, ukiwepo upendo, utasamea na kufunika mabaya yote. Bali upendo wa Mungu utaonekana katikati yenu. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Na niseme hivi, kama kuna kipimo kikubwa cha kwetu sisi tuliokoka ni upendo. Na wakati mwingine hatutaki kubagua hata wale waliotuchukia. Tusiwapende tu marafiki, hata wale maadui. Biblia inasema tuwapende maadui zetu. Waombeeni wanao waudhi. Ila leo tumebadili andiko, badala ya kuombea tunawalipiza. Wakati Biblia inasema kisasi ni juu ya Bwana. Ila leo kisasi ni juu ya wapendwa. Ngoja niwaambie. Wapendwa, kanisa la leo tumepungukiwa upendo. Tumepungukiwa upendo. Ndio kwenda kuabudu kanisa fulani, wapendwa wanakuja kanisani, wanakaa mtaa mmoja. Na yamkini hata chumageni wanaweza wakawepo. Wanakuja kanisani, wanaingia mlangoni pale, hawasalimiani. Yani anayemuona mwenzake anapiga kona ya huku, wasionane. Wana uchungu kwenye mioyo yao. Afu mmoja anakuja madhabahuni anatoa ushuhuda. Sikiliza ushuhuda anasemaje. Anasema hivi: wachungaji, muombee sana wengine, hapa ni nyoka. Sikiliza, yani nakwambia ukweli kabisa. Anazungumza na niko madhabahuni hapa. Anasema na wachungaji muombe sana, maana wengine humu ni nyoka. Na wakitoka mlangoni hawasalimiani. Wametoka kanisa moja, wametoa sadaka mahali pamoja. Biblia inasema usilete sadaka yako madhabahuni. Rudi ukapatane na mwenzio kwanza, then uje ulete sadaka yako madhabahuni. Leo tumewabeba watu mioyoni. Hatutaki kuachilia, na huku tunataka twende na Mungu.
Ni lazima turudie upendo wa Mungu wa zamani. Wa kumkumbatia adui yako hata kama anakutesa ndio upendo. Wa kuyagusa maisha ya mwingine ndio upendo. Hata kama anakukwaza, bila nasema upendo unavumilia. Niulize mlioolewa na kuoa. Kwani hamkwazanagi? Kinachowafanya muishi kwa pamoja si uvumilivu? Si ndio? Si uvumilivu? Upendo lazima una uvumilivu. Lakini upendo unafadhili. Upendo unafanyaje? Unajua kumfadhili mtu ni kumsaidia mtu kitu ambacho hakuwa na uwezo wa kukifanya. Kwa mfano, inawezekana ni mwanafunzi lakini amekosa ada. Hawezi kusoma shule. Ukajitokeza ukamsaidia. Hapo umemfadhili. Kadhalika sisi tulikuwa hatustahili kukisogelea kiti cha enzi cha baba yetu. Lakini akatokea mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Yeye akajitoa maisha yake ili wewe na mimi tukafadhiliwa, tukapata nafasi ya kukisogelea kiti cha enzi. Na huo upendo ndio uzaliwa kwenye maisha yetu ya kuwafadhili wengine pale wanaposhindwa, hasa wanaokuzunguka kwenye maisha yako. Hasa wanaokuzunguka kwenye familia yako. Wale ambao Mungu amewaleta kwako. Hao ni Mungu amewaleta kwa makusudi. Yamkini kesho watafika mahali fulani. Kulingana namna ulivyoishi nao, watafanyika msaada kwako na kizazi chako kesho bila wewe kujua. Na wapendwa, ngoja niwaambie. Hatutaishi milele kwa nafasi tulizonazo. Hatutaishi milele kwa fedha tulizonazo. Hautaishi milele kwa nafasi ulionayo. Leo una nafasi ya kuwa baba, kesho ukiwa babu, wewe unakuwa kama mtoto unasubiri wale uliowatesa ndio waje wakusaidie. Unajua kutesa kwa zamu? Maisha haya ni kutesa. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa bosi ofisini. Alafu kesho kutwa ukapata demotion. Wewe unashuka chini, aliyoko chini yako anapanda juu. Ulimtesa itakuwaje? Niulize, ulimtesa inakuwaje? Ndio nasikia watu wanaamua kutafuta uhamisho, wahame mkoa kwa sababu ya maisha walioyaishi. Lakini ungeishi nao vizuri, hata akipata nafasi anakumbuka wema ulioutenda. Na wapendwa, wema unaishi, ubaya unaishi kuliko wema. Nakwambia ukweli. Nilisema hivi, kuna watu leo wanaishi vizuri kwa sababu ya nafasi za watu waliowatangulia. Kwa sababu ya wale watangulia walivyoishi na watu. Yaani ukifika mahali, wewe ni mtoto wa mama fulani, lazima usaidiwe. Kulingana na namna yule mama alivyoishi, hata kama wewe ni mchafu kwa kiasi gani, kitakachokusaidia ni ule wema, ule upendo aliofanya mtu mwingine. Unaishi. Lakini leo tunaishi na watu kana kwamba ndio tumefika. Nilikuwa naeleza asubuhi kwamba wakati naishi kijijini nikiwa mdogo sana, kuna mwalimu mmoja nilikuwa nampelekeaga maziwa. Siko tu ni wafugaji, kwa tunakamua maziwa nilikuwa nampelekea. Sasa tukakuwa kwenye yale mazingira, akawa rafiki yangu sana yule mwalimu, akanipenda sana. Alafu alikuwa mkubwa ila mimi nilikuwa mtoto, basi tu tukawa tuko marafiki. Nikatoka shule ya msingi, tukaachana miaka hiyo, nikaenda sekondari, nikamaliza chuo. Nilipomaliza chuo, nikapata nafasi ya kufundisha chuo fulani. Hapo nimefika kwenye kile chuo nafundisha, yule mwalimu ametoka amekuja kusoma. Alikuwa na certificate, amekuja kusoma diploma. Amenikuta mimi nimemaliza degree, mimi ndio mwalimu wake. Mnanielewa? Mimi ni nani? Mwalimu wake. Alafu yeye ni mwanafunzi wangu. Hebu pata picha, angekuwa amenitesa kipindi kile. Tungekuwaje? Siku moja tukatoa mtihani. Pepa wale wanafunzi wanasema ikamkamata. Akafeli. Sasa nikamuita ofisini. Tukawa tunazungumza naye. Mzee, nieleze kulikoni? Akaniambia, bwana, ukweli kabisa wa Mungu sikusoma.
mwanangu alikuwa amelazwa, mama yake akawa anaumwa, kwa hiyo nilisafiri, nilikuwa nimerudi jana usiku. Na wiki aliyosafiri ndio nilifundisha mambo yote ambayo yalitoka kwenye mtihani, kwenye hiyo test. Na bila ile test, yani bila mimi kumruhusu kumjazia chochote au kumpa makeup, ule mtihani ni kwamba amesha disco moja kwa moja. Amesha fail, ana carry ile course. Anaisoma mwaka mwingine, analipa ada tena, na ule ulikuwa ni mwaka wake wa mwisho. Akishamaliza pale arudi kazini. Kwa hiyo alikuwa anahitaji nafasi yangu mimi niamue kumfanyia nini, ili aingie kwenye mtihani au asubiri mwakani aje irudie kozi upya na alipe ada tena. Nikaongea naye pale. Baadaye tukazungumza, tukakumbuka ni yule mwalimu akatoka kwenye story, nikakumbuka. Nikamwambia sasa mzee, ukachukue nosi usome, ujiandae siku fulani uje ufanye mtihani. Nikamba mtihani mwingine akafanya, akafaulu. Kamaliza hivyo. Mpaka leo ni rafiki yangu ananipigiaga na simu. Lakini nataka nikuambie nini? Unayemfanyia ubaya leo, kesho atakufaa mahali fulani. Na bila yeye hautafanikiwa. Fanya unayemfanyia.